Ya, niko sawa lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kwani hicho unachotaka kuniambia ni kinakufanya si sawa? Nahisi hivyo ila naomba unisikilize kwanza. Okay, sawa. Tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa. Lakini sijategemea kuwa katika hali hii. Unamaanisha nini? Kwani nini shida haswa? Pasuka nina ujauzito. Masuka. Una uhakika na unachokiongea? Siwezi leta masiara kwenye mambo kama haya. Na unafahamu jinsi nilivyo Masuka. Mbona mimi sijatarajia kuwa baba kwa sasa? Unasema hujatarajia kuwa baba? Kwa nani ametarajia kuwa mama? Nilitegemea wewe ndio mfariji. Lakini ona. Ni kweli. Lakini wewe unajua kabisa hali yangu. Najua utasema maisha yako ni magumu. Lakini ndio ishatokea, tunalitatua vipi? Hapa njia pekee ya kutatua hili jambo ni kuitoa Masuka. Kutokana na hii hali ilivyo, mimi naona ni vyema kufanya hivyo mpenzi. Mpenzi? Huku nataka kuhatarisha maisha yangu? Hapana Masuka, haya sio mapenzi. Na pia siwezi kuitoa hii mimba. Mbona wengine wanatoa? Na isitoshe, ni jambo la chap chap tu. Hapana Masuka. Hatuwezi kuembelezana kwenye hii tafadhali. Mimi siitoi wala sitoitoa. Hatuwezi kuendelea kuongea na sitoendelea kuongea na wewe mpaka utapotoa hiyo mimba. Thank you.